hii reform tumeanza saa hii. Na mnalipwa bonus kwa chai ile imeuzwa kutoka July mpaka June. Tunaelewana? Bei yenu mnalipwa ile bei ya chai imeuzwa kutoka mwezi wa Juni mwaka uliopita, mwezi wa July mwaka uliopita mpaka Juni mwaka huu. Hiyo wakati ni ile mbondi ingine ilikuwa. Hii bonus ni ya mwaka hii imepita. Na tuelewane, huyu mpewe poronjo, kwa sababu mnapewa poronjo mingi sana. Wanasema ho mabadiliko imekuja, lakini bonus imeenda chini. Bonus ile mnalipwa ni ya mwaka imepita. Kwa hivyo hii bonus ni yao, ndio wangewaeleza kwa nini iko chini.